kwanza nasikitishwa sana na nakemea kabisa kitendo hicho kinachoendelea kufanyika. Naumia, naumizwa, yani nafsi yangu naumizwa mno. Nilifika mbali mimi mpaka nikasema kwa kweli, ukiangalia sheria iliyotungwa ya wanaopewa, hao wanaobaka, hao ama wale wote wanaofanya vitendo vya kuua wanawake ama watoto. Nilifika mbali mpaka nilisema tuiombe serikali yetu sikivu kabisa iweze kubadilisha. Wakati mwingine sheria zinaweza kuwa ni sheria ambazo bado ziko chini. Sasa mimi ilifikia siku nilosikia kuwa yule mtoto amelawitiwa na mwalimu. Ilikuwa tarehe 27 tulipata hilo tukio na tukaenda kumuona. Alikuwa kata ya cheo, lakini yule mtoto alikuwa anasomea hizi shule za private iko Mtendeni. Nilipofika kumuona yule mtoto niliumia sana. Niliumia sana. Tulienda na kamati ya utekelezaji. Niliumia mno. Na nilifikia nikasema hivyo kuwa serikali inatakiwa irejee kwenye vifungu vya sheria vya wale wanaobaka wanatakiwa kufanywa nini. Na wakati mwingine nilisema wahasiwe. Na wakati mwingine wale wanaouua kabisa, yani anaua kabisa, na yeye aliyefanya hivyo na yeye afe. Kidogo inaweza ikatusaidia. Kwa hali ya sasa hivi, ndugu zangu waandishi wa habari, hali ni mbaya sana ya ukatili wa kijinsia. Hali ni mbaya, hususan ni mkoa wetu wa Tabora. Yani huu mwezi matukio matatu. Matukio matatu. Yule mama Mavyombo alikatwa, akafa. Tumeenda kukuta tena yule mtoto, kalawitiwa na mwalimu, mtoto mdogo, miaka 7. Siku kama 2 tunatoka kwenye lile tukio, mama tena ameuliwa tena. Lakini ukifuatilia sana huyo mama naye aliyouliwa ni mapenzi. Hivi kwa nini mwenzio kama imeshindikana tu kumwambia basi bwana wewe shika ustarabu wako na mimi niendelee na ustarabu wangu? Kwa maana ukimuua wewe unapata faida gani? Unaenda kwenye njia ya moto. Kwa maana kama kuzini bado mlikuwa wote mko kwenye dhambi zile zile, si ndio? Ama hata kama mlikuwa kwenye ndoa, hakuna ndoa inayosema mwenzio akikuuzi muue. Vitabu vya dini vyote havituongozi hivyo. Umeona imeshindikana. Kama ndoa, nendeni kwa viongozi wa dini. Imeshindikana viongozi wa dini. Nendeni serikalini. Watajua wanamuaje. Muachane salama, kila mmoja aishi na maisha yake akiwa salama, ikishindikana kukaa kwa wema vizuri kwa nyinyi wote pamoja. Lakini sasa watu imesha kuwa wakigombana tu au akihisi huyu mke wangu anatembea na fulani, ngoja ni muue tu. Hawatendi haki. Tunakemea kabisa. Yani mimi nikiwa kama kiongozi naendelea kusema ukatili unaofanyika kwa kweli. Tumuombe mheshimiwa mama yetu kipenzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na bunge lake wabadilishe sheria za wale wanaouua watu kiukatili na wale wanaolawiti na kubaka watu. Sheria zirekebishwe kabisa. Haziko sawa. Watu wanaona simple tu. Ile sheria kisha somewa hayo mashtaka, akiadhibiwa, ataachiwa, akitoka kule tena wakienda huko, wanaenda tena kujifunza zaidi. Akirudi tena huku mitaani, anaendeleza tena ukatili, sasa ndo anakuwa mkatili kweli kweli. Kama angeua mmoja basi anaua hata 10 watu. Anazidi kuangamiza taifa. Kwa hiyo mimi nikiwa kama katibu wa UWT napinga kabisa ukatili. Na laani kabisa vitendo vinavyofanyika. Na laani kwa uchungu mkubwa kabisa. Na iomba serikali kabisa itusikie. Tuna serikali yetu sikivu. Itusikilize sisi wanawake na watoto. Tunauliwa bure. Tunapoteza ndoto zetu. Malengo yetu yanaishia njiani. Ndoto za wanafunzi, za watoto wote wanazikatiza. Tunaumia. Tunaomba mheshimiwa rais wetu basi na bunge lake tukufu kabisa warejee kwenye sheria hizi za hawa watu wanavyofanya vitendo viovu vya ukatili wa kijinsia.